like to say most of the time when you are driving, yes, you are on gas ama you are on petrol? Gas. You call on gas? Yes. Okay. Yeah. Na saizi, how much does it cost to install this gas? Him tungi. Saizi around, sayo can install. Eh. Is around 40,000. 40,000? Yes. You pay cash ama wanakukata pole pole? You pay cash. Yeah. Because so, kila mtu sahi nimeona amerudi kwa gas. Mm. Hata sahi, okay, hata sahi ile mwenye kwa V8. Sahi naona tuna tuko na ile tunaweka gas. Yeah, tuko na ile jumoja kwa kinga na yeye. Bado tuko kwa liki moja tunapanga line tunaegewa gas. Unaona V8 wanawekewa gas pia? Yes. Ah. Yo, so nimeona gas. Mm. Imetusaidia sana. Mm. We are back again on the streets, and as you can see, EJ inaitangwa ya ACK. So ACK ni off Kasarani Mweki Road, again off Vika Superhighway. So Vika Superhighway is on my right. On this side, you go to Mweki. So this is where some of the drivers who do Uber, they come to park in the afternoon when there is not much work. So what I will do is that I will try and approach one of the drivers that I have seen parking his car along the road and try to ask him a number of questions, which I hope they will be useful to you in your decision probably to join the business or not to join. So I will go straight to my friend here and ask him a number of questions with regard to his business, to this business as an individual, as well as the car that he normally uses for this business. So bro, mambo? Mzuri sana brother. Yes. Yeah. Introduce kidogo tuambie your name. Okay. Alafu tuendelee na story. Okay, kwa majina ni Wycliffe Maina. Mm-hmm. Mimi ni captain wa hii kazi ya Uber. Uh-huh. Nimechapa hii kazi kwa muda kama 2 years. Yes. But from nianze mm. hadi wa leo. Uh-huh. Ilikuwa inanipeleka vizuri hapo nyuma. Eh. Lakini saa hii vile nimefika mm. kazi kama iko chini sana hey. Imerudi chini sijui uh-huh. ni economy imefanya mambo imerudi chini mm. wateja hakuna uh-huh. requests zozote zenye saa hii tulikuwa tunapata hapo uh-huh. awali siku hizi hatupati mm. tunapitia changamoto mingi mm. so kazi iko chini kabisa. Sawa sawa, nimesikia before uendelee sana umesema wewe ni captain. Yeah. Kwani mmebatizwa? Nilikuwa nasikia mkiitwa Kadere. Yes. Yes. Siku hizi mnajiita captain. Mmeanza kufly. No. Okay, Kadere. Kadere tulikuwa tumeka Kadere kabla tukue kwa union. So, sasa tuko kwa union. Mm-hmm. So, union sasa wale wa Uber, mm-hmm. sisi wenye tunajiita captain. Mm-hmm. Kadere ni mtu yote akwe wa matatu, mm-hmm. weo ndio Kadere. Lakini side yetu ya tukiwa union, mm. nini tunajiita Kadere. Eh. Yes. Kadere ama pilot? Kadere. Umesema captain? Yeah, ni captain. Oh, yes, yeah. Okay. Okay, captain, actually they don't fly. Yeah. Captain wanaendeshanga meli. Yeah. But pia pale kwa paras, diyo walileta hiyo jina. Okay, captain, kulingana na sisi, uh-huh. ndio ufamie kabisa kwa hii kazi, mm. Nini tunajita captain? Ndio tunafahamika sana. Yeah. Vizuri sana. Yes. Tutakuja hapo kwa hizo maneno yote umesema. Yeah. Juu kwa hii channel yetu, tunapendaga kubreak things down. So tutakuja hapo utueleze vile umesema hapo beleni kazi ilikuwa inakupeleka vizuri. Yeah. Tutakuja tukuulize ilikuwa vizuri in terms of what? Ulikuwa unapata do ngapi for example? Ulikuwa unabeba watu wangapi na sasa hivi imeharibika? Yeah. Mambo iko aje? But before we get there, yeah. kidogo naona uko na kagari kazuri sana. Yes. Na nilikuwa nataka kidogo tu maybe utupe a small tour of the car. Yeah. Maybe utatufungulia hii mlango na mlango ya nyuma na boot tuchungulie tu ndani vile kanaka. Yes. Ukituelezea ni gari ya aina gani na ina cost pesa ngapi na fuel efficiency yake iko vipi. Okay. Ndafungulia. All right. So hii mm-hmm. ndio naitwa Nissan Days. Nissan Days. Yeah. Uh-huh. So inabeba watu watatu. Uh-huh. Watatu, you mean passengers watatu? Passengers na wewe watatu. Mimi nikiwa nakuja wanne. Uh-huh. Yes. Na saidi ya mafuta kanakunywa aje? Saidi ya mafuta, although kulingana na mafuta sahi, mm-hmm.
iko gari mzuri kwa mafuta. Sijaona shida yote kwa mafuta. Consumption yake inakupeleka 20 to 1 liter. You get 20 kilometers with 1 liter. Yes. Wow. Yeah. Na hii ni gari ya which year? Umekana for how long? Okay, hii ni ya 2017. But kukaa nayo nimekaa nayo 1 year and 4 months. 4 year and 4 months. Yes. So, alafu pia naona hapa nyuma hii ni boot. So, hii boot nime kulingana venye maisha imeenda enda. Nikaamua kuweka gas. Oh, okay, hii ni mtungi ya gas. Mtungi ya gas. Ni minimize kwa sababu naona kazi yenyewe ilirudi chini. Na tuna requestiwa, tunapata trip zingine za kwenda mbali. Tunapata pesa kidogo. Sasa hiyo pesa kidogo unapata umechoma hiyo mafuta umekaa kwa jam, mafuta imechomeka. Sasa niliweka hii at least hata nikichomeka mafuta hii inani boost kidogo. Yes. So hii gas already, hii gari unasema inakunywa 20 kilometers with 1 liter. Yeah. Na hiyo ni ya petroli. Yeah. Bona uweke gas na I think that is already a very efficient okay gas niliweka juu nilipata mara mingi trips zetu tunapewa ni trips tunapewa ni kidogo au hapa wali nimekwambia hiyo trips tunapewa kama ya 200 hiyo 200 inatupeleka kwa jam so tunakaa kwa jam zaidi sasa hiyo tukikaa kwa jam unajua kuna ile sasa magari yasizongi so inabidi uweze magari sasa gari inakaa kama inakunywa sasa nikaweka hii kwa sababu ni case kama inaweza nisaidia kidogo. Yes. Nikaweka in boost kidogo. Yeah. So ukiweka hii gas. Yeah. How does it help you to save? Because bado kuna mtu alikuwa anasema hizi gari kusema ukweli with 20 kilometers per liter. Yeah. You don't need gas. Yeah. Okay, gas ni kuna vile walikuwa wanasema gas ni mbaya. Lakini kulingana na mimi vile nimetumia hii gas. Kwa muda kama 1 year hivi sijaona shida yoyote. Alafu kitu ya pili nilifanya nikaweka gas mafuta vile ilipanda juu ikakuja ikapanda juu so nikaona kuweka mafuta na nikiweka gas kama nikichukua kama 1000 niweke gas hiyo niko na lita kama 8 lakini nikiweka mafuta niko na lita 3 sasa nikaona afadhali nitumie gas juu ya mafuta ilikuwa juu. Na gas inakupea how many kilometers per liter of gas? Okay, gas inanipatia bado inanipatia 20. But kulingana na mimi inanisaidia kuliko mafuta. Yeah. So 80% like tuseme most of the time when you are driving, yes, you are on gas ama you are on petrol? Gas. You are on gas. Yes. Okay. Yeah. Na saizi how much does it cost to install this gas? Hii mtungi. Saizi around sayo kin install. Is around 40,000. 40,000? Yes. You pay cash, ama wanakukata pole pole. You pay cash. Yeah. Because so, kila mtu sahi nimeona amerudi kwa gas. Hata sahi, okay, hata sahi ilo mwenye kwa V8. Sahi naona, tuko na hili. Wanaeka gas. Yeah, tuko na hili jumoza kwa kinda na e. Bado tuko kwa liki moja, tunapanga laini, tunaegewa gas. Unaona V8 wanaekewa gas pia? Yes. Ah. Yo, so nimeona gas. Imetusaidia sana. Na inaenda inaelekea kutusaidia pia. Yes. So tuseme ukiwekanga hiyo gas ya dhao. Yeah. Normally utaweza okota kama ngapi from hiyo tuseme in gross before hesabu commission na any other payment. Nikiweka dhao kama kazi imekuwa mzuri. Tumefanya kazi, nimepata app imenipatia kazi. Sita kosa 1000 kama 4. Wow. Yes. Na gas ya dhao. Yes, na that gas ya dhao. Yes. Na mtu akiweka mafuta ya dhao maybe ataokota 2500 yes, ama 3k maximum. Okay, hapo awali nilikuwa nikiweka dhao mafuta naokota kitu 25-28. Yeah. Na hii so, gari ama na gari kubwa? Na hii gari yangu, hii tu bado. Yes. So, naona gas is at least iko better kuliko mafuta. Yes. Na aka katiki kutuka na kuwaga kanini? Unajua kadiko kanafanyanga nijue gari iko na gas ama... Okay. Sasa hii,
hii sasa ndio tuna hii ndio tuna fuel sasa hii hii ni ya mafuta unapo fuel mafuta unatumia hii okay unapo fuel gas au unafuelia hapa unafuelia hapa unafungua hapa hivi wanakufuelia unafunga hapo hivyo alafu gas inaingia tunaendelea na kazi na gas mtu anacha, ukienda ku refill yes. Lazima u refill ijaye ama unaweza refill ya 500 ama una refill like kama tu ile ya nyumbani yenye lazima una like you can exchange or you just refill to full capacity no unaweza refill iko kama tu mafuta bado unaweza weka na 500 unaweza weka 1000 unaweza weka ile yenye wewe kiwango yako yenyewe uko nayo ndio unaweza weka na hii mtungi ni lita ngapi hii mtungi ni 35 liters hii ni 35 liters yes So wewe unaijazanga ama unaenda unaweka tu most mimi, of the time. Mimi mara mingi nikijisikia kama naweza ijaza najaza. Nikisikia kama labda niko mambo zangu bado agenda mzuri na iweka kama dhao mbili na inanipatia service yenye inafai kunipe. So kujaza hii ni how much? Kujaza hii sasa ni 4500 yes so yeah. Ukijaza utaenjoy maisha Nairobi utazunguka nikijaza hii sasa kazi bora ikue mzuri nitakula vizuri yeah na sasa swali nikuulize yes. Because umesema hii tunaweza rudi hii side ya mbele okay kuna vile umesema with all the savings you are making hii gari bila gas yeah inakubeba na 20 kilometers per liter yes. Ukiweka gas yadhau unaokota dhau 4 yes Why are you saying there is no business or this business is not good? I think hiyo ni savings inafaa ikue ina make business already profitable. Unajua sasa kulingana kwa sasa hivi ile kumekauka nje iko hivi. Sijui madereva ndio wamekuwa wengi, sijui ni economy ndio imekuwa imeleta shida cause kwa sasa hivi unaweza kaa like 3 hours, 2 hours au kuna umefungulia kuna request yote yenye imepatikana. So unajua sasa unapokaa hivyo labda upate request nyingine moja. Unaweza enda ukae kwa jam, ukae the whole day hiyo siku imeisha. So sasa kuna vile tuna gain kulingana na hii kazi sasa. Yeah. Like a month ago kuna hiyo time driver wa Uber before sasa mkuja kuingia kwa hiyo unaita union. Yes. Kuna time mlikuwa mna subua sana. Tuseme tulikuwa tunasubua juu hata mimi ni driver tunasubua sana customers. Tuna negotiate price, tunawaambia hii si matatu, hii si duthi. Yeah. Ukaambia sana watu endeni kwa matatu, endeni kwa matatu. Yes. Na kuna mtu alisema mlikosea sana. Juu watu mliambia customer waende kwa matatu wakaenda. Yes. Saa hizi hamna watu. Okay. What do you think? Kulingana na kazi, mimi naona sio watu wamefanya, sio watu wanaenda. Ni kazi, ni magari zimeongezeka. So magari kuongezeka kulingana inamaanisha kazi kama ni wale wenye walikuwa wame nini wale wenye nini okay ni wale wenye tulikuwa tunabeba hao kazi ziliisha so wakajoin hizi kazi sasa ile au wenye tulikuwa tunabeba sasa bado ni driver hao ni driver sasa hakuna wenye tunabeba sasa hii sasa hawajaenda kwa matatu so inamaanisha ni kazi hakuna yes so gari ni mingi kuliko watu yes exact now what will you do sasa ile kitu tunaweza fanya si mimi nasema ni government itengeneze inji ni create job watu warudi job wakisha rudi job hii kazi itaendelea tu kawaida na itakuwa sawa yes so wewe usemi na kuna wa driver wanasema sijui bei ziongezewe already hata hizi bei kidogo watu hawa afford what is your view on that because tuseme saa hizi mnasema trip zikuwe sijui minimum 300 minimum na hizi hata 180 200 people are not affording yes hiyo ndo najaribu kukueleza hiyo kwa afford unajua maisha sasa iko ngumu iko hard kwa kila mmoja so sasa hii hata mtu uende upate kitu ya kukula sasa hii inakuwa shida so ukiangalia ku request gari juu hiyo 200 afadhali mtoto wako akule kuliko u request gari afadhali upande matri ama upande nduthi so ni kama maisha ndio iko juu iko high yeah
Wa ni sawa, tumeshukuru sana. Yes. I think kulingana vile umetuelezea, tumelana thing all too. Yeah. Especially mambo za gas. Yes. And we wish you all the best. Okay. Tume understand maisha sahi si rahisi. Yes. So maybe ungetaka kuambia aje mtu angetaka kuingia hii kazi kama driver. Yes. Ili ajue chenye atatarajia. Yes. So mimi sahi kwa hii kazi, yule mtu mwenye anaingia kwa hii kazi ni changamoto sahi iko. Unajua yule mwenye anafanya kama mimi sahi vile nimefanya hivi, niko na changamoto, lakini kama yule mwenye anaingia anaweza ingia kwa hii kazi lakini akuwe na uvumilivu na asikuwe anategemea hii kazi sana, labda akuwe na side hustle nyingine lakini kama anategemea hii ataumia sana. Yes. So chenye unaambia mtu ni kama unaingia hii kazi usifanye your full time job, ifanye part time. Yes. Na ukuwe na kitu kingine ya kufanya. Exactly. Exactly. Okay. Yeah. Sawa Mr. Maina. Yes. Tumeshukuru sana. Asante sana. You enjoy the rest of your day. Yes. Na make sure umetuangalia hapo YouTube na umesubscribe. Yeah. Najua our viewers wata appreciate the information umetupe. Nimeshukuru. Especially mambo za gas na kuhusiana na hii gari. Yes. Eh. Kabisa. Sawa, asante sana. Karibu sana. Haya, poa. Okay.